all my men of Allah, do let us. Mwalimu wa maths, niliamka na kurauka kwa kutamka raurau kwa kitanda changu cha square. My route, shuleni, sasa niko area na jianda. Najianda kusoma somo la surface area, niwe taa kwa mtaa. Mwalimu wa maths, wewe ni shujaa jamaa. Ukitaka ndoto tamu za kufaa na maisha matamu angaa ya kung'ara kupaa kwa jamii na jamaa, sukari chini ya bilo itafaa. Lakini unataka kwenda faa, hadi ujiulize, hadi ujiulize hapa ni wapi kuna ng'aa sana. Piga hesabu angaa utapaki sana. Mwalimu wa maths, hapo vipi twapaa? Alibaba alisema mwalimu wa maths amechapa, amesepetuka, amechoka, amechapa. Eti kwa mfuko ni chokaa iliyochakaa jamakaa. Si chapaa, husiki? Mwalimu wa maths aliongeza volume kwa funzo la volume. Lakini Alibaba alijiona anajua graph na hesabu ya maisha. Alitia nta sikioni, akiona tu tajiona anajua graphics, hekaya za kufotokopi chapati. Alifanya haya bila haya, hakuwa na kopia maths, kazi ilikuwa ni kukopi. Darasani Alibaba alitoa C kwa chapati. Hapati kitu, ama sufuri ni kitu watu. Kwa kitabu cha hesabu, aibu ye, fubu, bubu, dubu, maajabu. Ah, 2 plus 2. Akasema tu mbili. Akaruka drishani kwa kasi na kani kama nyani majanini. Yani yeye chini. Kwani? Na kwa nini? Yeye chini pale chali kama rula ndani ya set. Alibaba alikuwa set kujificha kwa funzo la geometry. Mbona, dira ubongoni likosa nira. Na protractor is a pro. Tractor, ati kazi ya comp us ni nywele kuzichana. Kazi kakuwa kuchana, mchana. Na sio drama, alipita emu hadi maua. Si alijinyausha kimasomo, alizima na kuazima miadarati na kumkejeli mwalimu. Mwalimu wa maths, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Alibaba wakati wa topic ya time, alichelewa. 0861 asubuhi. Kiwa natafuta saadi mwoneshe shule. Sini uzuni, topic ya arithmetic na currency. Uliza rafiki yake Victor. Alibaba aliona Victor. Alikuwa victorious kukula vector. Aliambia Viki, Wiki, Joki, Alekina Beki. Alikuwa fahari, tajiri, mahiri ja fahari. Jasiri wa kuna wiri kusitiri alikiri. Eti ya dhali hatari za mwalimu wa maths. Alihesabu ni kwa heri. Mwalimu wa maths, Alibaba alijiona msanii na kucheka. Ha ha ha. Mwalimu wa maths, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Kama ngiri, Alibaba alikuwa na mashilingi kwa kichwa. Not not. Not. Hata moja ongeza moja kwake ikakuwa 11. Wajiwani alikataa katakata kubadilika na kuwa linear. Alikuwa parallel na hesabu kama x, y. Aliambiwa tafute x, akapigia X wake. Acute shock ilimshika akatoka darasani. Ata wrong angle na velocity ya juu. Hatukujua akienda teke. Si angle at an X under 360 degrees. Hakujua kazi kwa makazi uko busy na ubazazi ni kupiga picha akicheka. Mwalimu wa maths, ha ha ha. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hii spoken word Alibaba kona maneno kadhaa ya king'enge. Si mwalimu mzungu funza ismas wa kimombo. Algebra kwa Alibaba ikakuwa abracadabra. Kama zebra kwa barabara. Ubaoni aliona wachai wawili, akashindwa which is which. Surface area ya cylinder akaona imejaa baking powder. Ameze ndiye anaona akili horizontal. Density ya ngazi yako na normally. Kwake ameze ngazi ndiye awe mrefu vertical. Na siki masomo kusikia 22 over 7 ni 3.14. Alibaba ina fraction of a second. Alipotea kama zero baada ya decimal. Na bado kwa mitandao Alibaba aliringa. Jaflamingo akibeba shingo. Mwalimu wa maths, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Sikia,
Mwalimu ni Bodmas, wa profesa na mjengo, ukufungulia milango, ana malengo kuosha vumbia uongo kwa ubongo, ukunjua wenye ngumu shingo, masomoni we na urefu wa flamingo wewe, utoke kwa bango, sasa umebeba mabango, ukiuliza huku ni wapi wewe, una mapengo kwa ubongo, ungechemsha encyclopedia kunywa academic soup kama chai. Mwalimu mti, ni mti ujao matunda. Kati ya kutafuta kwa maki, machozi ya samaki, ukiwa maki kama Alibaba. Acha, acha, wewe acha kiwewe na usiwe na kiwewe, wewe. Acha moyo wa mwewe, wewe. Mwalimu wa maths, nakubulia kofia. Alibaba, with a 6-digit salary. Usiwe mean, kumbuka to place your value kwa mwalimu. Alibaba, credit itapanda. Bila mwalimu wa maths ungekuwa till number. Mwalimu ni taa, awaka kama makaa. Uwezi kataa, ata akikaa, macho yake anapaa. Navigate acceleration na velocity pole pole. Selfie ukiwa na sambusa mwezi, kufanya ukajiwa na mheshimiwa. Mwalimu ni Champions League, uwezi mshinda na bao za Karabao. Hii spoken word, Alibaba kwa na maneno kadhaa ya kingenge. Mwalimu mzungu funda Ismael kwa kimombo. Mwalimu wa maths kwa maisha wanurisha. Kwa bashasha na bishasha, watuerevusha na kutupevusha. Respect mwalimu wa maths, respect, respect, respect. Naitwa Timo, and that is what I know. Two peace. All my men of Allah, do the chat! National Educator.